Haine namne kamwe yono mageti sao shadwe kai dunia ino yoni bubu. Inamne kamwe juleka bojoenshi shadwe kabudo sikawo jolao. Mojola ziwa harwa shetana shaubos. Ojanzo rongo. Ojanzo shemezi. Ojanzo lahe uzaya. Ojanzo lahe mwana. Sha. Kuno shida urongo. Zila mvua kani zwa kazitsi. Ujihundu Ngovambwa Yemihono Yemindu Yonti pia ifungwa Wajat sakaratul mauti bilhaq Dhalika ma kunta minhu tahid Wanufikha fi suri dhalika yawmul wa'id Wajat kullu nafsi ma'aha sa'iku wa shahid Hena mzimadasi Mawajuja usikuika mduro Haizu narvezari tuliuha mnyezmu subhanahu wa ta'ala Narililili Rijirejezi Raha Wejaja usikuika ungarivu binuwezi kaudura kaurena Naam narbalieza nafsa mwazahatu Urejuha mnyezimu Raha rejabaliwa Hujumwe mafuzi Narjuye ukaya Zembiye za tuzo zipia Shao miso Dele kaburi Naam Gawa wakati kao Wosiswa hukaburi ni hu Ziamaliza hu bezijuka hufai Naabu manamu Ziamaliza hu wawe chile zijuka hufai Simbaru mwiti toka yonti Latuka hukana mani Latuka delizina la huka hukara waziru Huka prezili huka jau Ziamaliza hu zipia Lizijoka hufari Reka zombi Reka zonje Haizo Jifikiri Ya ukahonti ni mwele kafu do makaziya ha Tubia mnyezim Rao wakati ujagira Ratu asu mnyezim Ranti Zema zela dhala adazalini kao Narjoko miso ahazo Ngolo mnyam Ngolewu ulewu Welewa Warabiho Munyi Eshelea Usiku mbada kumeju vuzilo Yeduna ino Mnyezi mdu subhanahu wa ta'ala Johire damage jakaya Yeduna ino yotipia Haina mdu ujoro Haina mdu ujohufa Raya asu Raya tura Narajoha mnyezi subhanahu wa ta'ala Rimuwa biwa yeche Ili jervu kene adabu ya hali Mutsini mwe arduinu Gawo hayati mdomine Mutsini mwe arduinu Gawo hayati mdomine Edawa himilima za mhutu Wangali wanadamu wala mutipia Ewa la wakahunu naamu Wala wakaharumwe dunia inu Hamadi namni kau ngasih nilai Hari johirat Hamadi namni kau wairat sejahat Idunain Kabati namni kau ya juu bagi Jua Naranzi ya ukali jua lifuha Gali nula hatu masimu ya njie Alama ya ukau haina shiliu mashiduwa Jilili ya nafisamu ya hako mwanada Jililie utidabihe neraha ya dini Irahangi wa inji shangari johirati Le shahadawi lode lijofaiye mzima Le shahadawi lode lijofaiye ina mbu mzima Ekaha amini hujo neraha ya mnyezimu Ekaha kufuru Adhabu mzirunga yulidawi Mnyezimu subhanahu wa ta'ala mabu tuakia Ujohu zisa haina barongo ikawu kaufanyo Ika ambiu ni wanjema Ika ambiu ni wambia Ika njema uli wazirahi mazaha Tubia raili ngawina mwe Ujue ya ukaya athabu ya mnyezi mungu Awo siwa mnyezi mungu wendele yao Haina mbikawu hafuna ikaja tubia Narijirajezi uha mnyezi mungu Raha'u wakati wejabira.